Karibuni sana ndani ya shughuli bunda, uko fiti maze, karibuni sana ni akabebe tu ni mboka, mjisikie maze mkomtani jo, kabisa maze kimchi, ndio mbogi maze, mazee jo. Ita wife gang maze wako ndani ya shughuli on the ones and twos maze DJ Kimchi maze. Leo maze ni kufundika weekend maze na ubara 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 maze. Jeshi mwe sawa? Kabisa maze, karibuni sana ni ya shughuli maze, ngwe mtani, mko na shughuli tu maze, mazee wanaye gang gang, maze wanaye gang gang, Chris Moss, Chris Moss, kabisa maze, ndio na mimi nawaita huo, Chris Moss, Chris Moss, kabisa maze, Teddy hapa, big up fans wetu wote, Teddy man, kabisa, kabisa maze, Galdem, Nimoshi. Ni moshi, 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 ni moshi,
Kabisa mazee. Afisa niuliza shiro yetu. Unakomona pressure kupiga shughuli na warasta watatu kwa kikosi. Niko na pressure vitade mkora shughuli na jeshi yenu. Mhm. Niko na pressure na ni. To do no me after all. Kireo nikoro na kiria mura deliver. Kabisa. That is called bado dakorira ile tumena interest ya kwa. Tukaipiga bado. Kabisa. Wale udasema ndiye na mamure mure. Jeshi jeshi. Ni una raji kana kore. Raji na pia ni. Eh kabisa mazee. Eh je sikia tuma afia mazee. Kabisa nzani baulize, nikuulize mrasta, nikuulize dream yenu ka group ni gani? Ni mimi nataka kuattend yani kwa gospel ministry. Okay, mimi nataka kuattend. Okay, tukikam kwa gospel, tukuja na perception ya ati tunatrai ku reach out to kufikia vijana. Vijana. Kabisa. So yes, Gengeton inafanywa na secular. Kabisa. Sana sana. So si tukakuwa kwa nafanya kuifanya ikiwa gospel. Kabisa. So aim yetu ilikuwa kuvuta ama vijana. Na kwa hiyo unataka kuvuta rasta kwa salvation na kwa Christ. Bana tu washow hii ndio rie. Kabisa. Kwa hiyo unaambia mnaambia wasee mtaani pia kutambua God si ufala ni vako. Ni so wako basi ndio. Hii mbona imepiga huku mazee na bila wanapiga mimi ni mazee. Mazee jo. Alafu mazee yenu tumko group Nani huandika ngoma ama new divided kazi yenu ama kuna mtu mwenye anafanya marketing, kuna mwenye anaandika ngoma, kuna mwenye anakuja na tune ni wakati. Okay, si ufanya. Ni mzee yote tu kama na chorus ya ngoma. Anamwambia mzee hii chorus inaenda hivi na hivi. So wewe enda usikize, toa line zako. Next time tukikam tukimeet tunazichapanisha hapo tunazipiga. Kabisa mzee. Sasa naulize story sasa kuniona kuna wasema wanaanza kupiga collab na wasema binge tu. Naona piga side nyingine kaka kina Bundox amepiga shughuli na Bahati. Nyinyi mnaweza vuta sale lazima mpige nao shughuli. Okay. Ama mnimu wajaji yo story, mneza muna Kenya muna. Kenya tunasema, hata kani yao ethic, tunapiga nao collab. But, ni nini tunadeliver? Message. Message gani tunadeliver kwa mayudh. Lakini kaa si kitu tunadeliver, si kitu important. Jua mayudh wako chini ama junior, sisi ndo wanaangalia sasa. So, unaona kaa mkideliver, hizo ngoma sahi wanadeliver, haita koina make. Ni kweli. Kabisa mzee. Kimchi. Unakuuliza mbogi swali. Before I answer swali. Ananikaa huyu na huyu yule. Hiba bro. Kweli uongo. Nini wa baba mmoja ama nyinyi wa genge tun tu? Twins. Oh, nyinyi ma twins bana. Ayaya. Eh, mzee wangu unataka kuwatea? Unataka baba wao? Naitwa Kemali. Eh, mzee, unifikia kivi yake mzee. Hebu piga goteni mzee mzee. Mzaidi na kubig up sana ukiwa Nakuru. Shukrani kwa kutulea. Tuna kuchii sana. Kabisa mzee wewe mjeshi ndio hivi mzaidi. Okay, mimi na gotia budangu akiwa kuna hai na madhangu akiwa Nax. Big up mzee. Kabisa mzee. Naambia mama endelea tu kutusupport na player. Yeah. Kabisa mzee. Shiro wetu. Ndio hivi jeshi ya mtaani. Ni big up mzee kumena branga. Etako wao. Etago wanyagush. Hey, kabisa mzee. Wanyagush. Na shushu. Magidia kamera tu hari. Na wasalimia wote. Mimi ni yule dem, mimi yule dem mwenye amebuka na gegeton wa kwanza. Kabisa mzee. Mzee na kina wa big up sana na wapenda. Ile mmoja jeshi tukiendea mbogi yako ya mtaani. Eh, na big up wase wote wanatupenda, wase wote wanatufollow kwa Instagram, kwa platform zote, tunapenda yani sana. So thank you for your support. Kabisa. Muendelee hivyo hivyo. Alafu before tukafunge, unajua wote ni wa Korino. Si ndio? Lazima mtuguzie kale katoni kwa Korino ili mwenye atakao kufikiria ni bekali bi. Lazima watuguzie ndio ndio wa Korino. So namu kama mtu utelia na katoni kwa Korino ni kwa domestiketi by the way. Hadi wa Korino amejituma, wanafanya kazi fiti. Si ndio? Si ndio? Alafu watu kuguzie ngoma. Alafu ya mna project zina kama hapo wasewa kwenye nini kutoka kwa Alpha Gang. Nikieleke mwaru wala isimu wako wa 2020. Okay. Sasa hii tuko na ngoma mpya inaitwa Wagidhomo. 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 Yes. Video shooting ya Wagidhomo itakuwa coming Sunday. Kabisa. Mbogi hapa leo inapigwa Nakuru ama Nairobi? Kutao Nairobi. Hapa CBD. Yeah. Kabisa mzee. Sasa nauliza mkiwa kaa crew kaa group moja. Ni challenges style kwa ugomo kikosi kia ado tano huo. Challenges mmekama hapo nazo ama mmepitia ni kaa gani? Challenges zinakuanga kaa kwa saa hii hivyo. Ni juu unajua saa hii sisi ndio tunajilea. Unaanza kitu mpya mzee. So kwenda kwa store lazima uende upige haso. Kabisa.
utafuta madolari. Eh, utafuta madolari. Kwanza lazima ushibe hapa. Kabisa. After, pili kwanza uone landlord wako. Kabisa mazee. Kenya kanabaki unajinyima mazee unafika kwa studio. So hiyo ni challenges moja tunakuanga nayo. Ingine ni sahi, unajua sahi bado watu wa wanaona like wajazoea wakolino. Kwa, I'm not introduce kitumbichi kwa industry. Eh, ni kitu jai happen. So wanaona wakolino na Gengeton manzee. Ah, but tunaambia Gengeton si zote mbaya, kuna Gengeton zingine gospel. Kabisa manzee. Yeah. Na hem rasta challenges unapitia kaa kwa kikosi ni gani umeona? Ah, ziko mob. Eh, kuna wasi watu criticize sana. Anasema eh jo anasema zipo rasta video shughuli safi. Anasema atfai eh jo tuchapa kigosho, lakini nataki si tuna target my youth. Target hiyo mbugu ya kitambo. Eh, sawa, tuelewe tu yani. Kabisa mzee. Eh, Shiro. Challenge by the way, third day na pia wewe advice pia mademo wako mtaani. Kuna mademo wako mtaani pia wamegandamiza tu mtaani. Maana si mati ya kaudo positive na mtore wao. Unatuna challenge ogera gera mwiki kosi nitageki. Challenge ya nenyi geto do like no na mostly to kurogo wira. Kwa mtumitagi hwaindi. So naona commit hiyo majioni saa mtu akiniona anashindwa niki eh what is going on yeah. Wana kutoka huko kwenda home baada ya jioni eh anashindwa lakini ni wame nyareu ni mamorio na ni demo ile today wiki haya sasa naweza mademo mka tu mtaani unashindwa naweza angalia form kama yule sambiaje demereo anzeni some don't tapata support unajua yeah. Ukikaa hapo bila kuanza hakuna mwenye atakuja kukuanzishia then si lazima unini lazima si lazima uanze kitu baya ati ndio ushike bado unaweza anza na kitu like gospel unaona na bado ita make itawai itawai weka God first hem rasta challenge pia na umeleshwa wa rasta wako mtaani challenge ya tutapitia sana sana ni finances but tunajitia moyo ba. Mtakuzi na madema hapa nje waisha nyingine. Okay, wala tuta. Hawiti tembo, tuendeni bashu wa rasta. Yo foma yezagi. Nadaba. Yuma nasema labda mtu wakutie supu ya ngamia. Ama maziwa maa. Kabisa maziwa sana ulize. Mwese kita kukonsumi contenteni pale hivyo YouTube, Facebook, Instagram na zawapataje. Okay, ukitaka kutuwai manze, unaingia tu FB, ni Elfu Gang. Kabisa. YouTube ni Elfu Gang official. Yani kwa social media yote Elfu Gang. Na ukitaka tu come kwa invite yako tuchachishe kwa redo kwa bash. Yani kuna sisi kuna official ya kupigiwa shughuli mbona na bamo imoge tu wanao kama social media ndio kimadese. Haya office 0727 990 152 0727 990 152 kabisa mazee. Yeah, ba. Rais mimi nakimi nakio kiaro rais tumesikia piga darama ni nini nyingine iko pia pale YouTube wazo wanaweza una sahi. Kuna vigivigi kwa YouTube kabisa. Na bado kuna Wagidhomo ina come next week. Umesema video inaenda kunyoroshwa. Lakini hata kwanza watuimbia na Gekorino, one of the songs that are so common kwa kanisa yenye utaona mwe na galwa kiroho. Mtu utaenda afto ikire. Haya. Kabisa mazejo. Goro ya ma, nige vima ive luka Mwoyo, nige vima ive luka Nige vima ive luka Mane mama leto maderu Kuma yoro na vime maderu Wedi gai, nile to Hale fata na wedi adu Dage siria, oru na goro ya kende mwela Maya ni mama leto maderu Kuma yoro na vime maderu Sirai hii yetu ni ya bule hata yeso. Kabisa. Kabisa mazele kwa true mazee. Ya mwana adime. Iyo kwa next. Unatuita wagidhoma na mina kwambia unaedhoma. Kabisa. Yani unaedhoma. Imekuwa kapela yomo. Ni kama. Wase wanasema. Kuna ngoma unasikia wase wanasema Mkorino na Shada. Ah, nimesikia. Mgia anasema sijui Mkorino na Jaba.
So manze tumekam kuambia kwa hii game si ndio mapasta tunaombea tamalasta kama kwake atakao na sadaka ukimuita kwa imani atakam too fast it doesn't matter who to gondi a master nasikia uko busy unakula veve mimi niko busy nasoma neno bodi wa mulanga wa kidomo vutishada uwezi mpata hata na jaba utanipata chachi niko busy napiga darama kiona zimeishi wa kidomo Nasikia hivi uwi ukorino wagidhoma onaeloma wagidhoma onaeloma uwi wakitanibamba wajibambia kwake uwi mukorino wagidhoma onaeloma wagidhoma onaeloma kabisa mazejo kimtine tusikie vigi vigi Hey, mazee, mazejo, elfu gang, mazee, kuna niya shugli jau! Iningine, elfu gang. Eyo, medi. Evana, nisho kwake kuna form. Ate nikivuta mbichwa, nitafeel niko home. Na mii si fala, junajua isalaya. Kwake Christ, mina feel niko high, niko ulaya. Life bila ye ni bigi, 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 life bila ye ni dogo, dogo. Togo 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 Hini street gospel tunalan hii nation kueneza gospel ndo yetu mission kwa Christ kuna kila kitu so kwam patient evo shut up mini nyundo we mshumari na kugonga kwa life yangu we uwezi bonga kwake Christ mini najibonga niko na kila kitu mini donga hata kasi na vitu za dunia mi siwezi konda mwana ni show kwake kuna form ate nikivuta mbichwa nita feel niko home na mi si fala juu najua isalaya kwake Christ mina feel niko high niko ulaya life bila ye ni